Oh, hii, ama hii ni ya kujifangusa huku. Eh, ni ya kujifangusa huku hii ya chia ya hapa. Hii nasakua ni ya kujifangusa. Oh, hii ama uso huvi. Sidiyo? Sidiyo nami? Yeah. Mimi nataka huu nifunze. hii ni ya kujifangusa uso. Hizi ni ya kujifangusa. Saida unasikia, unasweat. Yeah, unajifangusa uso tu, ama kwa maso tu. Harafu unatupa. Hakuna majina, hakuna jina naona imeandikwa, lakini kulingana na mimi, hii inatumika wakati ule mko na period. Si unajua mwanamke anakuwa na period after kila mwezi ukiisha mwanamke lazima kuna period. Sasa wakati unatoa ile damu ya hizo masiku zenu, hii sasa ndio inatumika kama tunaweza sema hiyo ndio inafunika ile nini ile machine. Okay. Na hii. Hapa umenipea mtihani. Hapa umenipea mtihani hapa. Sasa for example, ndio hiyo sasa wanaita inaitwa hii ndio sema kisema haji kwa nduko nasikia mtu akwambia hata niletea anga sio pampas inaitwa hiyo jina la kuja inaitwa hii ni kama hiyo sasa hii hapo kwa mtandao sasa inaitwa nitangwa inakaa kama toilet paper lakini sio toilet paper ile pants na hii ni Hii ni vitu ingine sasa hii vitu ingine hii si ndio hii sasa. Ile ni ndio hii. Kaka hii sasa inaitangwa. Hapa umenipea mtihani. Lakini kulingana na akili yangu, hii kitu haina tofauti na hii. Hii kazi ya hii kitu ndio hii. Na wacha tuone. Kukona vile wanaitanga kia Mungu, yani inaitwa sijui. Tata kwambisa. Hata wanaandika kwa supermarket tunaona, yani hata majina tu wa ofisi inaitwa sijui. Hata maana msikia wanaita jina, hata mbona inakuja na huko. Inaitwa aje? Pads. Oh yeah, ndio hiyo sasa. Hii ingine ni pants kandoo ya katoto. Asi ya katoto. Kadogo. Ni kadogo ya watoto. Sinona? Kuna ulitengeneza kubwa na ukatengeneza kidogo. Unajua nyinyi wanawake huwa mtoshani mwini. Unakuta mwanamke ni mwingine ni mwapamba, unakuta mwingine ni mshoti, unakuta mwingine ni mrefu, unakuta mwingine ako na makalio kubwa kuliko mwingine. So hii inatumika sana sana kwa wale wanawake wako na makalio kubwa. Ama hii ndio na fix hapa. Lakini hapana kaka ni kandogo. Hii naona ni kama iko complete. Iko complete. Sabu hii itaenda katikati. Hivi, ingine. Sini ya kuangasa hapo nguvu. Sidiyo? Harafu hii chike huko na hii ingine sige hapo. Hivo. Hii sasa, hii ni kama inaenda pamoja na hii. Hivo. Sasa nasikua. Hii sasa. Hii ndiyo natangulia kama ina kakitu tukuweka hapo. Hii sasa inakasika. Kasi kutuja kutpotelea ndani. Kana unakana sabu kaka hapana kaka kakilua kana tangu. Hii kitangulia kaka katapotea. Sasa kaka kana unakana mika hapa. Hii ni ya mtoto wa miaka 9. Na hiyo? Na hii ni ya mtu amepita sasa. Amepita miaka 12. Anaweza kafunga kitu kama hii kwa sababu ni kubwa. Na saizi yake. Haya.
Kuhulize, unajua kuvaa pad? Hapana. I, na kwa jasa hii ni ya wanawake peke yake. Unajua kwenye huu inavaliwa? Inajua. Haya. Inavaliwa aje? Unaweka hapo. Aje? Unaona katikati hapo wa mguu? Sasa, unakaa standby. Sasa, unakaa standby. Sasa, inasika ikona gamu yake na ingine. Inasika, lakini kaka kanatangulia. Sasa, alaba na basu, anavaa hii, basu, anavaa hiyo sasa. Kuna hii suwari, inaeko aje. Oo, kama kama kuna hii, huyu si ni mtu. Sasa, unakuja unaingiza ndani ya mashini, vizuri sana, katikati. Inaingia vizuri. Ingwa nimekuambia, unaona sasa ishaingia, iko ndani. Na itaanguka? Haitaanguka. Unajua wakati ule sasa iko hapo, iko katikati ya mashini, ya mwili. Na kwa sababu iko katikati ya mashini yako. Na umefaa suruali kama hii. Haitakuwa na uwezo wa kuanguka. Unaona? Unaona ile kitu ningwa nimekuambia? Nimekuambia hii part. Ni italalia mashini. Mashini imetengenezewa hapo. Na hizo vitu mbili ni za nini? Hivi. Hii imepanda na hii. Hizo zenye umetoa hiyo. Hii. Hizi nimetoa. Hizi karatasi. Hizo nimeshika hizo. Hizi nimeshika hizi. Hizi unaona penye mashini yako imetengenezwa. Sasa una mashini yako penye imetengenezwa. Iko na hii mlima pande hii na hii mlima pande hii. Unajua katikati ni bonded. Ni kama haina tofauti sana na bonde na mlima. So katikati ya huu ni mlima na huu ni mlima. Si katikati ni bonded. Umetengenezwa hiyo mashini namna hiyo. So wakati una hii kitu unakiweka kwa mwili, hii inapanda kwa makalio. Hii inakuwa nyuma kwa makalio. Haya. Nayo hii inapita kwa mashini yenyewe. Mashini yenyewe tayari imelala kwa mahali pake. Ambapo ni hapa katikati. Hii inapanda. Ile ambapo hii inapanda kwa makalio inasaidia damu ikijaa hapo. Isiwe na uwezo wa kuingia kwa pandi kama hii. Isiwe na uwezo wa kuingia kwa pandi kama hii. So itafutwa yote na itakunywa na haka kakitu. Na hata ukienda kutoa pandi kama hii hautakuta kama kuna damu ama maji yote. Ndio sababu. Kaka, huyu tuseme ni mtu sasa. Sinaona sasa, anaangalia hivi. Kaka. Kaka labda kaende hivi. Naika kitu ni kandogo. Kasi zini ni kandogo. Kaka atutaweka hapo. Kaka ni kandogo. Sasa hii, utatoa hii, utoa hii. Rafu ukuje. Yonana ya katikati hii? Hii ndia utakuja hapa. Utakuja hapa. Sasa huku sijui vya jintaenda sasa. Hii ni ya katikati. Hii ngini finye. Sasa kaka. Oh, hii, ama hii ni ya kujifangusa huku. ni ya kujifangusa huku, hii ya chia ya hapa. Hii nasakua ni ya kujifangusa. Oh, hii ama uso huku. Sidiyo? Sidiyo nani? Mimi nataka huu nifunze. hii ni ya kujifangusa uso. Hizi ni ya kujifangusa, saida unasikia, unasweti. Unajifangusa huku. Uso tu, ama kwa maso tu. Alafu unatupa. Lakini hii sasa, hii nasika hivi kwa sawa sasa. Utabaa aje, kama ni wewe unavaa. Kuvaa? Sasa, tuseme, hii, sinindani hivi. Hii utaenda uweke, utaweka hapa. Utaweka, kaza pangalia mbele kwanza. Hii nataka unangalia, nama mbele ni huko. Alafu, hiyo mbele huko, kuja hivi, uweke hapa sasa.
Apana, hii na jasimu vaye kwanza. Hii na jasimu vaye. Isike. Arafu sasa vaye kwanza. Nii tashikiria. Tashikiria wana nini? Hii na gami yake. Hapa. Mena kwa unifundishe. Utatua hii. Utatua hii. Hii utatua hii. Sika. Unajua huyu ni mtu sasa? Inachika nyama huku. Haya. Sasa hii nae inakuja kwa matako inasika hivi. Inakusika hivi. Iwe sasa atatangaza, anajitangaza mwenyewe. Sasa hii hii suruali unajua kaka sasa kaka. Hai imekata. Ngamu kwa sasa ndii. Unaona hapa? Mm. Bana ngamu imepinduka. Unajua ngamu imepinduka imekuja nje. Mtu amevaa aji mtu. Yaani ilikuwa hivi. Sasa nipana suwali hii kaya kama ndani. Unajua kama iko saidi sasa hii. Nasikia ikiwa saidi. Na ita saidi uwe ndani. Tuseme sasa inasika mtu huko. Bas. Sasa wani kiwa hivyo. Lakini kama nae iko saidi. Habaa nae nakuwa. Lakini sasa hii. Unajua hii sasa ni kwa kile iko juu. Kwanza nipindue nione, kwanza nipindue. Kwanza nipindue. Oh, ah, nimesaa kwa sasa. Sasa. So, umenielewa? Hii inakuwa namna hiyo. Niko na sura ya smart sana. Ni mpya sio. So. Weka hivi. Hii nakushikilia hapa isianguke. Eh. Na hii, pia ya kushikilia? Hapo isi yangu uge. Isi yangu uge. Ndo? Nakuwa hivyo. So ato kitembea. Haiwezi toka. Na sasa wakati waja ni kuulize, wakati sasa iko kwa mwili na mwili unatembea. Unasikia kikusumbua? Saingine. Ule, apala, ule. Kwa sababu hii kikitu, kikisha kunywa hiyo damu, inakuwa mzito. Sasa unaona hapa? Kwaja nikuonyese. Inastahili kaya, hii inastahili inaenda, inaenda hivi, inakuja hapa, hapa. Munda mwisi kiswari. Hai, inakaa hivyo. Hisi niko kwa mwili sasa. Hii, hii ndi itakua kwa mwili. Unajua sasa hiyo gamu sinatika. Hei, kusike hivyo. Sasa hii, hii nae. Hii unajua hii ni governor. Sita, hii nae likuja. Sabu inakataa kusika siwari. Sini hivyo. Sasa hiko kwa mwili yako. Wona mkwingine. Hii gamu sasa inakusika kila mahali. Unajishulia we mwenyewe. Sasa unabaa hii. Hii sabu hii siki. Saba, sende unabaa? Ile ya kwanza ndo ulikuwa umepata. Ya? Yeah? Ulikuwa umeka mara ya kwanza ndo ulikuwa right. Na kwa hivi? Hivi? Na hivi? Kwa sababu, kwani damu ikitoka inaenda wapi? Na hii tatikilua na nini? Simeshikilua na suruari sasa. Sumevaa suruari pamoja. Na hiyo musito kianguka mbele ya watu. Sasa si imeshikilo iko na gamu. Sasa gamu imeshikilo kwa suruari. Gamu imepinduka imesika. Imeshika suruari. So haiwezi anguka. Oh, sasa ikuje ikiwa hivi. Sasa uvae. Hii nae. Sababu sio mkono ukitumia yani tuseme ya kula. Hii naona ni huko tu sasa tu nae. Sio? Hata kuna jana nini?
So, kwa wakati wa period, kuna siku zenye period inabonga mingi, unatumia hii. Hii ndio inaitwa nini? Pad. Unaona? Alafu, kuna siku zenye period ni kidogo, hizo siku za mwisho kabisa, unatumia hii. Ni kitu kimoja? Hii inaitwa pant liner. Pant liner. Na hii inaitwa pad. Oh, sasa inakuja kidogo sasa unatumia kaka. Na kana sui hata kaka. Kaka ni sabuni kadogo. Hebu jaribu kuweka maji hapa uone. Okay. Kana sikuwa mbaya. Kana sikuwa. Sasa hii ngamu iko kwa suruali hivi. Na huku itatokea. Hii na ikiwa mingi na kuna yote. Hata ongezea maji kwa hiyo uone. Ongezea maji hapa. Na inapelaka wapi kwa mwini? Niko maja kuna jengu. Yani napeleka wapi wewe? Oh, inatuma inakuja kwa karatasi. Chate, nakalepa kasito. Nikamusito. Inaonekana hii inaweza kupepa karibu hii yote hii. Inasababa hii kitu yote, na inakuwa musito. Mm-hmm. Ebu jaribu tuone. Kwa jaribu tuone, yani bianyo naona, yani iki. Mungu tana satoka na mingi aji, kama hii mingi wana. Ay, na mkuna. Kake. Kwa pati ni pesa ngapi? Hii mimi, kwa sababu sifaangi. Siwezi nikasema hii ni pesa ngapi, lakini according to my knowledge, hii inaweza toka 50. Ikiwa moja ama? Ikiwa moja. Iwa moja peke yake? Ya, inaweza toka 50. So, unafikiria mwanamke anatumia kama ngapi kila mwezi? Kila mwezi, si umeanza kuona, tuseme kwa mfano umeanza kuona saa hii. Mwanamke ameanza kuona period yake saa hii. Then, period inaweza chukua kitu kama 4 days, 5 days. So hiyo anaweza tumia kwa siku anaweza tumia 2. So hiyo ni so. Hiyo ni 100 kwa siku. So tuseme ameona siku 5. Hiyo ni 100. Hiyo ni 500. Hiyo ni 500. Hata inaonekana inasamanisia mtu. Hiyo inasatinda naye. Sababu hata kama tunaongea basi ndamungi basi mwangi kwa mtu atakufa. Sasa na maji kiasi mwezi iko karibu kuisha na bandu. Ni kikubwa. Wewe angalia hiyo yote kabla ifike huko, sinaona yani inasamanisha yote. Sabu kuti yafunasika huku. Alafu angalia, kuna kitu kimebaki. Kwa hivyo hii nakaka binasukua hii maji yote. Na mtu hapo hiyo siku moja tu nitasika maji sio nakufa. Na imekunywa yote basi. Hapo kisipo sasa. Na itoki. Tu itoki. So that means iko na nylon. Ya kuzuia. Ikiletea hii kitu. Kia Mungu wanawake mati guys ndatupu. Pesa. Kila kitu yote ni pesa. Sinaona hata kaka benda kanangangana kuchukua. Sinaona hata kama katakuwa kama kaka kengine. Matakuwa kasito. Akatoi. Akatoi. Sasa wani utajichunga yani. Isikuja kutokea kwa miguu. Ama kwa mguu. Ukisikia sasa kanaanza mtu anajisikia. Na kama uko kwa gari sasa. Kama uko kwa gari na kanaanza sasa utafanya nini? Hakuna. Yaani tu hapo tu kutoka tu. Kitu kama hii. Sitashika huku chini. Utashika aje? Nitashika karatasi kama hii. Unaona pande hii? Naweza ishika pande hii kwa sababu hii karatasi haikunywi maji hapa kando. Unaona sponge mahali imetengenezewa. Nitashika tu kando na hii. Na hii kitu imeundwa strong.
haiwezi ikararuka ianguke chini. Muundo strong. So ndio sababu nimekuambia ukiongelesha wanawake wenzako unawaambia watumie pad. Unawaambia watumie pad. Pad ni mzuri. Sasa utatupaje? Utadispose. Ukisha ishika namna hii, si uko na dustbin tayari? Unaenda unaitia kwa dustbin. Ikiwa tu hivyo. Ikiwa tu hivyo. Tekuonesha. Lakini hiyo ni hiyo natumia wakati wa kutupa. Ukitaka kutupa. Sasa ni ndio sasa iko hivi. Ndio. Sasa sasa bado tena. So na nafunza. Sasa. Ndatamu sisi watu. Nachukua hii. Yenye ilikuwa nayo. Nafunza vizuri. Ndio ndio kwa tas. Ndio kwa tas. Oh, kama ni ingine inaenda hivyo hivyo hivyo. Wewe na wewe kwa hapa. Ndio ndio. Hata ukisika ni muda anasema ni safi yake. Yeye na tokeo na kuja na wasa.